Kwa majina ni Jennifer Juma au Jennifer Moyake. Mimi ni moja wa hii shamba. Hii shamba na kuambia regimes zimepita wakina mama yetu kupewa hii shamba. Hii shamba ninaweza sema Moi was there wakati wakina mama yetu walipewa. Kibaki alikuwa akaenda. Uhuru akakuja na miaka zake 10 na mwingine 10 na miaka zingine 10. Almost 40 years down the line. Hii shamba ilikuwa ya kina mama. Hile kitu, hile kitu inatushangaza. Ni pasta kukuja kuweka just a signpost ya kugrow, ya kutukuna shamba yetu. Na hapa ukijaribu hata kuona, hata mwenye macho ambii tazama, hakuna mtu, hakuna, tumekuja mara tatu kuangalia kama kuna fellowship, hakuna fellowship kwa hapa. Si hakuna kanisa hapa. Ile kitu tunaomba anagram, kuna kitu katika historia ya kina wa Maasai watu hawajui. If you want to know the most dangerous and the most brave women are the Maasai women. And we are going to come back. And tomorrow we are going also to finish this house. Yeah, we are going to finish it. Nyumba itoke. Itoke sahi. Shamba yetu ikuwe vacant, hata kama tutakuja kukaa tuweke, tulifukuzwa kutoka Nairobi, na sasa kina mama zetu, they are old now, and they want now to sell shangas when they are nearby home. Yeah. So we don't want to see him, let him vacate, and when you are impatia, let them go and answer the so-called the pastor. Shamba yetu. Hakuna any mutual agreement tumeyakiana na wewe. We don't know you. Sisi tumeona intruders ameingia kwa shamba yetu. Na ndio unaona sisi tunakaa. We are still going to reclaim more because there is the other people who have grabbed. Yes. Kwa majina naitwa Bishop Joseph Sapati. Mimi ndio pastor wa Healing of the Nation Ministries. Hii church ilikuwa church kubwa sana.
hata ikuwa hivi vile mnaona. Hii church before ni hame pale ilikuwa inaitwa dumpsite kwa sababu ndawanyesha hizo papers. Nilikuwa na allotment na nilikuwa na shamba ambaye ilikuwa ni ya kanisa. Ingine hata tumenunua. Na baada ya hiyo shamba, governor Polilengu akaniongelesha na akaniomba tuondoe kanisa pale ilikuwa ndio wapate kutukombeze kutupa shamba mahali pengine. Ilipobomolewa COVID-19, COVID ikaja. Walipomaliza kubomoa, mimi nikakubali, nika kama church ukakubali kutoka pale ili wapate kuondoa ile dumpsite ilikuwa pale. Gavana akaniambia kwamba ata make sure kwamba tumekombezetiwa kama church na tulikuwa tukombezetiwe tupewe ground. After that, wakaenda wakanunua hii hema. Kwa hivyo hata hii hema ambayo imebomolewa ilinunuliwa na Orkejodo County Government through Parseina ambaye ni minister wa lands na Sangale ambaye alikuwa CEO wa environment. Baada kununua hii hema wakatuambia tutawapatia hii hema kwa muda mtumie kwa sababu sisi ndio tunabomolea kanisa kama county alafu tupate kwa compensate. Sasa ni 3 years down the line wakatupeleka mahali panaitwa Kibiko Water Project, tukaandikania hapo, tukaenda kwa wakili tukaandikania, Parseina akasign documents ambayo anaonyesha. Alipomaliza kusign hapo tukawa na msukosuko na watu wa Kibiko Water Project. Parseina akatutoa mahali pale, yeye mwenyewe akatulete hapa minister wa lands ambaye anaitwa Parseina. Parseina alipotulete hapa alitueleza kwamba alikuwa amesema hapa ni kwa kina mama, lakini mtakaa kwa muda mpaka nipate mahali pa kuwapeleka kama kanisa. Na tulipomalizana na yeye akaita kina mama, tukakutana Bound Hotel, tukaongea na kina mama na baadhi yao hata wako hapa ambaye tuliongea na Parseina ya kwamba tuko hapa temporary, alafu after that atatupatia mahali tutaenda ndio apate kina mama kurudisha shamba yao. Mimi siko hapa kuja kwa shamba ya kina mama. Parseina aliponiita akaniambia kwamba ati sisi kama county hatuna shamba tutakukombezeti. Na ni kitu ambaye aliongea na governor Lelengu aliongea. Na ninataka governor pamoja na Parseina wa clarify hii ama waseme akwa kusema hiyo mbele ya kamera hizi naongea sasa nazo.